La kwanza kabisa Tanzania kutumia gesi asilia pekee. Ni gari ambalo lina operate kwenye very high technology ambayo inaitwa Euro 6 engine. Hii Euro 6 engine ni engine ambayo inatoa moshi mweupe, haitoi moshi mweusi. Kwa maana hiyo ni gari ambayo ni rafiki wa mazingira, na sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na gesi asilia. Kwa hiyo ni vizuri tukaitumia, na hivyo tumeona sisi Scania kwamba kwa nini tusiwe wa kwanza kama tuna teknolojia nyingi kiwandani kwetu, tukasaidia pia nchi yetu ya Tanzania kubenefit katika kutumia utumiaji huo wa gesi. Kwa hiyo hii gari tumeileta toka mwaka 2021. Wateja wetu Cocacola wameijaribu, tumejaribisha sehemu nyingi, tumeipeleka Morogoro, imeenda imerudi. Tumeona ubora wa ile gesi ni jinsi gani ambavyo ni nzuri sana. Tumeweza kutembea kilomita, tuseme kwamba inatumia 2.5 average ya kilo moja inaenda mpaka kilomita 2.5 mpaka 3. Inategemeana na dereva mwenyewe anaendesha vipi, lakini pia inategemeana vile na kwamba dereva kama endapo kuna traffic jams nyingi inatumia gesi kwa wingi. Kwa hiyo lakini hizo ni mambo ya technical. Lakini kikubwa ni kwamba tunawashukuru sana leo hii. Tuko hapa kuwashukuru mno Coca-Cola kwamba wameona kwamba ni gari ambalo linaendana na kila ambacho ni mpango kazi wao, na wameamua kulichukua hili gari. So ndio ambacho kimetuleta hapa. Lakini ukiangalia hii gari pia vile kwamba inatumia gesi asilia, lakini kuna kitu kinaitwa biogas. Biogas ni gesi ambayo inatengenezwa kutokana na matakataka. Hii gesi ambayo inatokana na matakataka, kwa mfano tukifikia sehemu ya juu sana hapa Tanzania ikapatikana hiyo gesi ya kutengeneza na matakataka, ni kwamba hii gari inaweza ikatumia ile gesi pasipo kubadilisha kitu chochote. Yaani tuseme kwamba okay, amejaza CNG labda hapa Ubungo asubuhi, mchana akajikuta anahitajika kujaza yuko Dodoma, lakini pale Dodoma kuna biogas, anajaza biogas, anaendelea na kazi. Na uzuri wa hiyo biogas ni kwamba ina reduction ya emission ambayo ni takribani 90%, ambayo unapata hali ya hewa nzuri zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tuna hasa wa Tanzania watumie, waendelee kuembrace ili iwezekane kwamba Tanzania ifike sehemu ambayo magari mengi yanatumia gesi asilia. Kwa sababu ukiangalia hapa Tanzania ni kwamba ukiangalia logistics inachukua nafasi kubwa sana. Kama inachukua nafasi kubwa sana na magari yanazidi kuongezeka na population inakuwa, then tunatakiwa upande wa hali ya hewa tufight vizuri sana ili tuweze kwamba tunakuwa, lakini pia tunaleta magari ambayo yana ufanisi katika hali ya hewa. Kwa hiyo ndio kikubwa sana ambacho tunaangalia. Lakini pia pande wa tatu ni kwamba Scania inaongea sana habari ya sustainability. Labda mmeshawahi kuona katika website au sehemu nyingine, tunaongelea sana habari ya sustainability. Ni jukumu letu kubwa sana ambalo tunafanya, sio Tanzania tu, duniani kote pale tulipo. Tuna engine za aina tofauti kulinganisha na kila nchi kuna resources gani. Haji Mzee Ali, mimi ni mkurugenzi wa logistics wa Coca-Cola Beverage Africa. Ningependa kuwakaribisha katika tukio hili maalumu la leo la kukabidhiana ili gari maalumu ambalo linatumia gesi asilia peke yake. Hii ni specialized truck. Ili gari tumekuwa tunalitumia kuanzia mwaka 2021 kutoka Coca-Cola, kutoka Scania. Ilikuwa tu kama ni pilot project, lakini sasa hivi tumelinunua rasmi kutoka kwa wenzetu wa Scania. Na hii tunao furaha kubwa sana kulitumia hili gari kwa sababu inaendana na adhima yetu ya kupunguza nyayo zetu za carbon. Naona hii itachochea na itapeleka kwa kasi ile upungufu wetu wa nyayo zetu za carbon. Lakini vile hili gari lina manufaa yake. Kwanza ni salama kuliendesha, na pili ni nafuu vile kuliendesha. Kwa hiyo hizo ni benefit ambazo zinakuja na hii gari. Sisi kama Coca-Cola tuko hapa kuhakikisha kwamba tuna play sehemu yetu kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya kufanya biashara ni mazuri, na sio tu mazingira ya kufanya biashara ya kifedha, vile mazingira ya nje tunayofanyia kazi vile ni mazuri, kwani sisi tunaamini kwamba faida ni muhimu, lakini faida sio muhimu kwa gharama za mazingira, na faida sio muhimu kwa gharama zozote. Hii ndio maana imetupelekea sisi kuanza kuwekeza
katika njia ambazo zitawezesha sisi kuzalisha, kusambaza na kuuza bidhaa zetu kwa njia ambazo ni rafiki kwa mazingira, na tunaamini hii ni moja ya njia ambayo ni rafiki katika usambazishaji na uuzaji wa bidhaa zetu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa sana ambalo limetupelekea sisi kwenda Scania na kununua ile gari kwa ajili ya kulinda mazingira yetu ya kufanya biashara, kulinda zile jamii ambazo zinatuzunguka na kulinda dunia yetu vile vile. Sio dunia tu ya sasa, na vile vile dunia baadaye. Inabidi dunia tuiweke, tu preserve kwa ajili ya generation ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo huo ni mkakati wa sisi kama kampuni, na vile vile ni mkakati wa kidunia vile vile. Kwa hiyo tunaungana na dunia kwa pamoja, tunaungana na Scania kwa pamoja kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya kidunia na mazingira yetu ya kufanya kazi yanakuwa sustainable kama alivyoeleza mwenzetu wa Scania. Asanteni. Sawa. Ni swala ambalo ni swali zuri, lakini limekaa sana kiserikali kwa sababu ni swala la ujazaji ambalo sisi ujazaji na kituo sio aliko mikononi mwetu. Lakini ningependa kulijibu kidogo kwamba kwa sasa hivi tuna struggle na limitation ya refueling stations. Ziko chache, ziko 2 sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho nimeona ni kwamba TPDC nimeona wametoa license kwa kampuni 20 kwa ajili ya kuongeza vituo vya ujazaji wa CNG. Kwa hiyo nafikiri ni struggle ambayo itaonekana kwa sasa hivi, lakini kwa muda unaokuja tunategemea kwamba lile tatizo litaendelea kuondoka taratibu na baadaye tutakuwa na vituo vya kutosha. Kusema kweli hii changamoto ningesema ni ngeni kwa sababu kama alivyoelezea vituo vya kujazia hii gesi asilia hapa Dar es Salaam viko 2, na ile foleni ambayo mliona ilitokana na kituo kimoja kufungwa, ndio ikapelekea ile foleni kuwepo pale. Lakini tangia tuanze kuitumia hatujawahi kupata changamoto ya kusema kwamba gari imesubiri ile sehemu masaa 12 au masaa 4 au masaa 5. Ni kwamba imejitokeza kutokana na kituo kimoja kufungwa, kwa hiyo kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya hitilafu, kwa hiyo kwa ajili ya matengenezo ndio maana ikatokea ile foleni iliyotokea pale. Lakini sambamba na hayo vile vile tumeona kwenye taarifa za habari na kwenye magazeti kwamba serikali nayo iko mbele katika kutoa leseni za kuhakikisha kwamba hizi filling stations nazo zinaanza kutumia gesi asilia au kuwa na filling station peke yake, pump station peke yake kwa ajili ya kuweka hizo filling pumps za gesi asilia. Kwa hiyo kwa baadaye tunaona mwamko unaendelea, mwamko unakuwa mkubwa. Sasa hivi tunaona magari mengi ya Uber nayo yanatumia, ambayo ni nzuri. Unajua ni nzuri, ni changamoto nzuri ambayo inalinda mazingira, na nafikiri na serikali nao imepokea, kwa sababu tunaona kwenye vyombo vya habari na vile vile tumeona kwenye magazeti. Lakini so far hatujapata changamoto kubwa sana, otherwise tusingeenda kununua, kwa sababu tumekuwa tunaitumia tangia mwaka 2021. Unaona, kwa hiyo ni miaka 2 sasa hizi tunaitumia hiyo gari. Unaona, hatujaona hiyo kama ni changamoto. Tumeanza na hilo gari moja, na kama nilivyosema awali tulikuwa kama vile tunaifanyia majaribio. Unaona, kwa hiyo tumeanza nalo na tumeona faida yake. Tumeona faida yake kwenye upande wa mazingira, na vile vile tumeona faida yake upande wa gharama nafuu, kwa sababu gesi ni bei rahisi kuliko bei ya diesel, kuliko bei ya mafuta kwa sasa hivi. Sasa ni kweli kwamba sisi tunakwenda mikoa mbalimbali, na kwa sasa hivi ile gari kutokana na uwezo wa matanki iliyokuwa nayo inaweza kaenda mpaka Morogoro na kurudi. Kwa hiyo ina maana haiwezi kaenda Morogoro na nyuma ya Morogoro. Lakini sasa hivi tulikuwa tunafanya research pamoja na wenzetu wa Scania. Kuna makampuni ambayo yapo hapa nchini, na haya ni makampuni ya Tanzania na nyingine ni makampuni ya kiserikali ambayo yana uwezo wa kuongeza tanki zile ambazo zipo sasa hivi kwenye Scania ambazo ziko tanki 6, lakini wanaweza wakatuongezea tanki zingine zikawa 8 au 10 ambazo zitatupa uwezo wa kwenda mpaka Dodoma na kurudi bila ya kurefill, bila ya kujaza tena gesi. Unaona, kwa hiyo hata kama hakuna vituo vya kujaza gesi hapa katikati, then tunaweza tukaenda mpaka Dodoma na kurudi. Ingawa sambamba na hayo, kama nilivyosema, na serikali nayo iko mbioni vile vile kutoa leseni kwa ajili ya kuwawezesha watu wengine kuweka hizo stations za kujaza gesi asilia. Lakini kwa sasa tumeanza na hilo gari moja na tunaona benefit zake, na tuna mpango
wa kuongeza gari nyingine, kwa sababu hii technology kama alivyosema ni kwamba iko aina mbili. Iko ile ambayo unaweza ukafanya combination, yani ukawa na diesel na ukawa na gas. Gari hilo moja linatumia gas na linatumia diesel. Kwa hiyo mfano kama ukiendesha hapa mpaka Morogoro afa gesi ikaisha, basi unaanza kutumia diesel. Lakini teknolojia ya pili ni kwamba hiyo gari yote inatumia gas, haitumii diesel wala haitumii petrol, na hiyo ndio ambayo sisi tumeinunua. Sasa hiyo iko rafiki zaidi kwa mazingira kuliko ile tulitaja mara ya kwanza, na hiyo ndio ambayo sisi tunataka kwenda nayo.